الحمد لله رب العالمين الذي نستعينه على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم وارضى عن أصحاب نبيك أجمعين، تابعين وتابعيهم، ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. صل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. زانغ وسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ممكيزي سلام. Kuwatakia funga njema, Mwenyezi Mungu atupokee, apokee funga yetu, na hususan ahitimu na amali zilizokuwa njema anazozipenda na nizirudia. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kwa mwezi huu wa Ramadhani tujalie tu miongoni mwa watu ambao aliandika kuwa amewanusuru na moto wa Jahannam, na tukuomba Allah tupokelee funga zetu, tupe pepo, tuingize peponi bila adhabu, sababu sisi ni madhaifu, adhabu yako ni kali kabisa mno, hatuwezi kustahimili hata kidogo, hata kwa muda ambao unapigwa ukope au chini ya huo. Na Allah tunamwomba tupokelee funga zetu, samehe madhambi yetu sisi na watoto zetu, wake zetu, baba zetu, mama zetu, shangazi zetu, babu zetu, bibi zetu, wote na Waislamu wote kwa ujumla. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe vizazi ambavyo vitakuja kunusuru Uislamu. Tukomba ya Allah katika vizazi vyetu situjalie kuwa na mashaitani ambao watakuja momoa dini yako ya Uislamu, bali utupe watu wakuja wanaiendesha dini yako, na uwajalie wawe maimamu, na uwajalie wawe wanachuoni ambao wanasema na wanafundisha yale unayoyaridhia na unawaridhia. Allahumma amin. Yangu Muislamu, kwanza kabisa, kwa sababu ni muda mrefu tumeachana na akida, kwa tunazungumzia mwezi wa Ramadhani, ni hivi tunarudia katika muda, tunarudia katika akida, na leo nimechukua ni siku ambayo tukumbushane kwanza inshallah yaliyopita, kwa sababu tumeshaingia kwa mengine na huweza tukasahau mengine. Akida kwa kifupi, vyote tutakwenda kwa kifupi. Kuna akida. Akida ni nini na imani ni nini? Akida ndiyo imani, na akida au imani ni ile ambayo unayo wewe ndani ya roho. Unaweza kuwa na akida iliyokuwa sahihi au akida iliyokuwa potofu. Na akida iliyokuwa sahihi ni ile ambayo inafuatana na mwongozo wa fundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ile ambayo inakuja
Eccoccini a Corani la hadith di Antun Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mi riambayo inakuja inafuata mkondo wa masahaba ridwanullahi alayhim tabi'ina na tabi'ina hususan thalatha qurun al-mufaddala, yani karne tatu ambazo mtume alitwambia khairu al-quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, yani karne tatu aliyosema mtume Muhammad sallam kwamba karne iliyokuwa bora ni karne yangu, kisha watakaokuja baadaye, kisha watakaofuatia. Manake waliomwona mtume wanawaita masahaba, waliokuwa na mtume naita ni masahaba, na wale ambao hawakuona mtume lakini wamewaona masahaba wanawaita tabi'in, na wale ambao hawakuona masahaba lakini wamewaona watu waliokuwa na masahaba na wanaoita tabi'i tabi'in. Hizo karne tatu ndio karne zilizokuwa bora. Tulisema hata katika sheria wanachuoni wetu fanya istidlal au kwa kutoa ushuhuda wa kitu katika sheria, huwa wanarudia katika namna masahaba walifahamu. Hawakupata wanakwenda tabi'in, hawakupata ndio wanakwenda au tabi'i tabi'in. Hapo ndiyo mwisho. Na mtume alikomea kwa karne ya tatu, na sisi tunakomea katika karne ya tatu. Ikiwa utapata kitu ambacho haukupata ndani ya Qur'an na kupata ndani ya hadith lakini masahabu walikifanya, unakifanya. Haukukipata basi umepata ndani ya tabi'in, basi hicho unakifanya. Au kimefanya tabi'i tabi'in, hicho unaweza kukifanya. Baada ya hapo hatuhitaji kuwa ni dalili, wala hiyo haipokelewi. Sasa ndugu yangu Muislamu, wakati tunazungumzia sisi hiyo akida, maana yake sisi, mimi na wewe, tunasema tuko ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna wal jamaa. Kuna majina mengi. Kuna wengine wanasema sisi ni salafi, wengine wanasema sisi ni kadiria, wengine wanasema sisi maturidia, ashaira, nani. Ni mengi sana. Lakini sisi kama vile ahli sunna wal jamaa tunafuata mwenendo wa masahaba, ama wanawaita ni salaf, watu waliotangulia katika elimu. Hao ndio masahaba, waliishi na mtume, walisikiliza mtume, walisoma kwa mtume, wakamwelewa mtume, wakamfuata mtume, wakamtii mtume, wakamnusuru mtume, wametufikishia habari za mtume. Hao ndio wanaoita masalaf. Kwa kuna mwingine anaita naye anasema wenyewe ni masalafi, ikiwa alhamdulillah ni salafi kufuata mwenendo wa masahaba. Sasa na hilo ndio goal ultimate goal. Sasa tukua nini? Tunafata nani mwenendo wa masahaba ridwanullahi alayhi. Basi ndugu yangu, mimi na wewe ahli sunna wal jamaa, ni kwamba ufahamu kwamba aqida unaposema kwamba mimi na imani, amali yako unapasha kuiteleka kama vile masahaba walivyomfahamu mtume na walivyoamini, kwa sababu hakuna karne iliyokuwa bora na hususan kiaqida kiimani kama karne ya masahaba ridwanullahi alayhi. Tauhidi au ina ni aqida ndio inakuja kutofautisha watu waliokuwa katika uongofu na watu waliokuwa katika upotofu. Na hii aqida au tauhidi ndio inakuja kutofautisha sisi na umma zilizotangulia, kwa sababu watu wa tauhidi ni watu ambao wameshikamana na haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya fawtu lishoma ya Muadh ibn Jabal radhi Allahu anhu alipokuwa na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wako kwenye himar ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kama humar mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya tawadhu mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jinsi namna gani alivyokuwa yeye ni anajiweka anajiweka ndani mtu wa dhuhuri sallallahu alayhi wa sallam, na yeye ndio sayyid aulad Adam. Sasa sisi kidogo tukipata zimapesa kidogo tumekuwa wakubwa sana, pesa na ni elimu kuu kidogo basi tumekuwa watu wakubwa sana. Tu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alikuwa na tawadhu mpaka alikuwa na himar ya punda, alikuwa naye akamuuliza Muadh
فلبيك يا رسول الله ونرجو حقي يا الله. هو جواد الله ورسوله أعلم، يعني الله لم تنوك جوا نجوا كما حق يا الله أن يعبدوه وموبدوا الله سبحانه وتعالى ولا يشرك به شيئا ولا شيء كيش نتجو علي الحق يا الله سبحانه وتعالى أي حق هيفتك لستقوى من ذلك عقيدة كيو أو عقيدة أتيفوات شيء عقيدة يقودانية وتوهي تنفات مذلك وانبا عقيده لكيتو ambacho kitakuchetizwa cha chenyewe عقيده لكيتو ambacho utakijua tu kwa kufanya hiyo hivyo. عقيده ni elimu inasomwa ni fani inasomwa. Allah subhanahu wa ta'ala alikwambia ni namna gani عقيده inapochukua, na ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atufundisha, na ndio masahaba wamesoma kwake na masahaba wakatufikishia. Yani hiyo haki kukutekeleza lazima ujue aqida, lazima useme tauhid, lazima ufahamu. Kwa sababu aqida ni nini? Aqida ni vitendo vya moyo. Aqida ni vitendo vya moyo. Yani al-a'malu ni vitendo maksumu ila thalatha fi aqsam, zinagawika vikundi vitatu. Fi a'malu qalb, vitendo vya moyo. Na vitendo vya moyo ni aqida Sheikh wangu. Wa a'malu lisan na nini na ulimi. وأعمال الجوارح في التلفنين يانفيونغو نفيات في نخوجة قوونغا كوني عقيدة نعم لكن تنفذ نغمزية مambo ya عقيدة ni mambo ambayo yamefundikwa na nini na moyo wana ndugu yangu muislamu. Sasa عقيدة kwa kurudia kwa yini katika ile kukimbia kimbia kurana namna ya kurudisha kumbukumbu kuifahamu عقيدة. Tulisema kwamba aqida ni elimu ambayo ilikuwa dharura, yani ukisikia emergency ya dharura, elimu ambayo ya dharura muislamu anapaswa kuisoma na kuirejea na kuifahamu na kila siku yani kuitembelea, ni elimu ya aqida ndugu yangu muislamu. Naona ba sasa ndugu yangu muislamu, hiyo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa haki yeye, akatupa haki yeye. Ndio maana tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muad, je, unajua haki ya waja kwa Mola wao? Yaani haki kwa Mola wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ufahamu kwamba hakuna kitu ni wajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapotoa ahadi anaitimiza, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akatoa hadi unajua haki ya watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allah Mwenyezi Mungu Allah na mtume wake ndio anajua. Akasema haki ya watu kwa Allah ni kuwa hata wazibu wakifanya hivyo, yani wakifanya nini, wewe tu utatekeleza akida yako ikawa salimu, yani Mwenyezi Mungu kamwabudu inavyostahili. Naelewa kwamba ibada ndugu yangu muislamu sio swala tu, tunasema ibada ismu jamii ali kulli ma yuhibbu Allah wa yarda, jina la kila kitu au limekusanya, jina ambalo limekusanya kila kitu au ni jina ambalo linamkusanya wa kila kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anakipenda na anakiridhia. No, min al-aqwal wal a'mal, ikiwa ni maneno na ikiwa ni vitendo, zahiratan wa batina, ikiwa yasiri au yadhahiri. Mida li Allah subhanahu wa ta'ala anapenda jambo hilo, basi hilo jambo limekuwa ni nini? Limekuwa ni ibada. Sala ni ibada, sadaka ni ibada, kunani kutoa zaka ni ibada, kufunga saumu ni ibada, kunani kuenda kumaliza kukidhi haja, yani haja au shida za wajane ni ibada, kama yatima ni ibada, kulea yatima ibada, kufundisha ibada, kunani ilmu kutafuta ilmu ni ibada, kuna tabia njema ibada, kirimu jirani yako ibada, kuwa kufanya wema kwa watu ni ibada, kutoa kitu barabarani, kuguzi vitu ambavyo mauzi barabarani ni ibada. Sote hivyo ni nini? Ni ibada. Sasa Allah anasema kwamba yani hata waadhibu wakifanya hivyo, maana yake wakimwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila ibada, yani kumkusudia niwe kwa kusema kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin
kuwekwa kusema kwamba dhambi hakika mimi ibada zangu zote swala ya swala zangu wanusuki ni ibada vichinjo kujitolea kutoa wa mahyaya maisha yangu kuna kutafuta riziki kuna kuishi na watu majirani wazazi familia kuziunga nini wa mamati mpaka kufa wewe ndio ungekuwa na tabutuna illa wa antum muslimun yani wewe unataka ukutane na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala kwa Uislamu umeona ukifanya hivyo umeona bana lillahi rabbil alamin kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio au kwa kufanya ذلك wakifanya hivyo zile sala zako ndio vichinjo vyako kwa ni maisha yako mpaka kufa kwako vyote kwa kwa lillahi rabbil alamin fa'alu dhalika wa fanya hivyo unaona basi kisha anasema la sharika lahu sio kufanya hivyo tu yani inakuwa hakuna mshirika hakuna mshirika wa hivi vitu yani unafanya vitu hivi hakuna mshirika na shetani huwa ana tufuatilia njia zote kwa hivyo unaweza kuona kama kama mwezi wa Ramadhani sasa kukubita tu kugusa vitu vidogo vidogo kwa sababu hapa ni fasi muhimu sana. Unajua kwamba hakuna jambo la kheri utalikusudia kwa karibu kwa mbali. Isipokuwa shetani atakuja kusudia lihari. Sawa, unaweza kuingia kwa kujionyesha. Sawa, anakuletea watu kuniambia maneno mpaka ionekane ionekane kujionyesha. Familia zimeachana. Unaona mfano kumezungumza Waislamu. Familia za Waislamu zina ubaya. Hawa Waislamu unakuta wakifika kwa makafiri, wako watu wazuri sana, wakiri, wakarimu, watu wanini, wakuwajali. Lakini huku familia yako hauwajali, huku Waislamu hauwajali, kuna watoto yatima hauwajali, majirani hauwajali, kuna wanani wakongwe hauwajali, kuna wanali watu wasiwa wale hawajali. Sasa watu nafikiria kwamba huu ndio wema tunafanya. Wema uchawa wema mpaka kuufanye wema inavyostahili ndio hapo kushinda. Yaani shetani lazima sasa na wewe hapa ndio unapigana. Ukienda kuunganisha ndugu na familia yako kwa ajili ya hapa. Kumbuka ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kila vitendo ulipwa kutokana na nia. Kwa sababu yani nia nia yako ilivyo ndio na malipo yatakuwa kikusudia Allah basi malipo yako ni Allah na ukikusudia kujionyesha basi malipo ni kujionyesha ukikusudia watu basi malipo yako ni kwa watu sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu msawa nataka ufahamu kwamba akida ni kitu ambacho unapaswa kupigana nacho kila wakati kila mara kila mara kila wakati kila mara hakikisha akida yako iko sahihi kwa jambo lolote lile hakikisha unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala na hakikisha unapigania ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala na hakikisha unayempenda kwa ajili ya Allah na ukichukia kwa ajili ya Allah na ukitoa kwa ajili ya Allah na ukizuia kwa ajili ya Allah na ukifanya hivyo basi umeingia katika wale ambao tukitahadi حق الله يعني حق العباد على الله الا يعذبهم ان فعلوا ذلك كما حتى واجب هو تفني كده بس لكن تفني كده تفيته كما يقول لم كل جامبرو ويا هو نانيا نانيا شو بتسمى لا واي تو تجي منين شو حتى يا ما له حقنا لكن ني القلب محلها القلب تفتك روح ومن قصدي الله سبحانه jambo mtulapo fahamu ya kwamba ingine hadith kwamba ya umara tintahiliya radiyallahu anhu nasema inna allaha la yakfalu kintahamali illa ma kana lahu khali taakubi tughi lihi wajihu yaani mwenye zimungu hapo kei kutokana na kitea ikiwa ni baati ichi kitea wa iti wa tegunishu yaani chote kitea cho basi mwenye zimungu huwa kitazanga kitati ispokuwa kitendo kicho kiyo tulefanya nini yani kwa khalis yani Mwenyezi Mungu pekee yake kusudiwa kwa bituri ndihi waju na anatafuta ridha za nani za Allah malipo kutoka kwa nani kwa Allah subhanahu wa ta'ala anatafuta ridha zake sio malipo basi sio kitendo namna hii basi Allah subhanahu wa ta'ala
ndiyo, nakiangalia na ni sharti hiyo. Ni hii hadithi ya kuja kuambia kwamba Mwenyezi Mungu hapo keki tena, maana kitu chochote kile pa kimekataliwa ila isipokuwa sasa kinakuwa kwa nini kitu kile kinakubali chiji, maana vyote vimeshapigwa kukasi, ila isipokuwa ma kana lahu khalifa, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Wa bituri ya bihi wajhu, na kutafuta ridha za Mungu kwa ndani cha kitu kwa mtu mwema, mridhishe ndio wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi ukitaka kuwa mwema, mridhishe mtoko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Baba, unataka kulea watoto wako, walee watoto wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watoto kitaka watoto kuwa wema, basi muwe wema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nyote mnasema mnatafuta malipo kwa Allah, mnafanya kwa ajili ya Allah. Kwa jirani jamani, ala ala majirani, majirani wa, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa Islamu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mujtamaa, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fanya vitu vyote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Islamu, na kingine nataka leo napaswa kugusia tena tauhid, jina kwa migawanyika vikundi vitatu vikubwa, vikundi vitatu. Cha kwanza wanakiita tauhid ar-rububiyya, ni tauhidi au kumpotesha Mwenyezi Mungu. Tauhidi maana yake kumpotesha Mwenyezi Mungu, kile wanapaga ni elimu ya kufundisha kwamba kitu ni kimoja, lakini sasa kisheria ni elimu ya kuonyesha na kumpotesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kutokana na uungu wake na ibada na utakatifu wake na majina yake na sifa zake. Kitu hivi vitatu ndio maana ya elimu ya tauhid. Maana yake unasoma kumpwekesha Allah. Maana nini maana ya kumpwekesha? Kumpwekesha maana yake inakuja leo kuwekesha, au unafuata lingine pekee ya maana yake pekee yake Allah subhanahu wa ta'ala, bila kuwa mshirika wa mtu au kitu au hali. Rudite tauhidi kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake vitu hivi uungu wake, ibada yake, majina yake na sifa zake, yanakuwa peke yake bila kumpa nini mshirika mtu kitu au hali yoyote ile. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mkusudiwa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwabudiwa, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye mwenye kukimbiliwa. Ikiwa utafanya hivyo, basi hivi vikundi vitatu unakuwa insha Allah umejali na kwa mengi insha Allah kupokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid rububiyya, yani tauhid ya kumpokesha Mwenyezi Mungu katika nini uungu wake, na uungu tunakusudia uungu wake maana yake nini, tunakusudia ndio tunakwenda kwa sababu kuna ndio tunakusudia kwamba uumbaji. Allah usimpe mshirika katika uumbaji, shekhi wangu, usimpe mshirika katika uumbaji mtu kitu au amna. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika milki, katika dini umilikaji wake umiliki wa Allah subhanahu, kila kitu kinarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kinarudi kwa Allah subhanahu. Allah ndiye mwenye kumiliki kila kitu. Na kisha tatu nini? At-tadbir, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuweka mpangilio wa kila kitu. Mpango wa kila kitu una Allah, kitakacho kupata Allah subhanahu wa ta'ala, nachopata watu Allah subhanahu. Ikiwa utafanya hivyo, Mwenyezi Mungu haumpi mshirika katika uumbaji au katika umilikaji au katika upangaji, haukumpa mshirika, basi wewe hapa katika tauhid ar-rububiyya umempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ya pili, tauhid al-uluhiyya au tauhid al-ibada, inaitwa tauhid al-uluhiyya, inaitwa tauhid al-ibada. Unaposema tauhid al-uluhiyya tunakusudia utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi utukufu wake ni wake peke yake, la malakul muqarrab wala nabiyul mursal, hakuna malaika wa karibu wala mtume wa kutumwa ambaye atachukua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, utukufu ni wake peke yake, utukufu wake Allah subhanahu. Na unaposema tauhid al-ibada, maana yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mkusudi wake ibada. Allah subhanahu wa ta'ala ni muabudiwa, tunamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunapomwabudu katika nani, kuabudu Allah ndiyo muabudiwa. Sasa aabid ni nani? Aabid ni wewe ndugu yangu Muislamu.
كل كيومبه نعادل، كل كيومبه نعادل معبود الله سبحانه وتعالى. كيش أكون التعبد؟ التعبد يقول لك هو عبود، يعني هو كفانا كواكو عبادة ليو التعبد كله ونبو تكيليزا ولو تكيليزا جوا عبادة التعبد. أنا فاكو بيت المتعبد به، المتعبد به ني كله كتندو عماش الله تكيزليا كواني عبادة ونبو كفانا كواكو مبودو الله سيدنا كو بفانا ليني التعبد به. لأنه مبود من يزمن قهيت كتير نفعله من يقول سما قضى ربك ألا تعبد إلا إياه من يزمن قم سما لأن الحكم قام بس مبود فكي إسبو مبود إسبو قو ومبود فكي الله سبحانه وتعالى بس وقت نعبد الصالح بس إيه فلا نوين المتعبد به أنا وين كنا في الصالح التعبد ومن سكت يا رب السلام نقوم وتي وزازي وزازي نكون نيني ونعبد الله سبحانه وتعالى كقتي وزازي ونطوع صدقه ونعبد الله سبحانه وتعالى كقتو صدقه هي ndio tunasema kwamba التوحيد العباده توحيد الالوهيه بس نمطكش الله سبحانه وتعالى ما فيش تاني katika ibada kwa kumalizia lazima tunasema kwamba kuna vitu ambavyo vinapaswa kuwa na ibada namba 1 inapaswa kuwa at-tadallul يعني فان لازم فوقو تنكوجي ذليليشا ونقول نكون مذليلين بلي الله سبحانه وتعالى سو كوجي ذليليشا kwa sababu hauko mdhalili ndio napenda kusema hapo tani wewe kwa sababu uko mdhalili mimi niko mdhalili viumbe tuko wa dhalili sasa tunachukua nafasi yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah mtukufu na sisi wa dhalili sasa katika ibada yako jua nafasi yako uko wewe ni mdhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio maana unapowapa watu ukitoa sadaka sio fundi takamporo na jeu itakuonyesha kwamba wewe ndio wewe sasa wewe ndio usijua wananioma wewe ndio wakupata wewe ndio kutoa wewe ndio unajua katini kwa sababu mali hii sio yako Allah takupa sasa na wewe unajaribu kujikurubisha kwa Allah kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ukokufanya kwa kutoa sasa ule mtu unamwona yule kuchukua ni bora zaidi kwa kusaidia sana kwa sababu gani kwa sababu amekupa fursa ya kuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutoa huyu mtu kupata. Na ndio maana watu wangu nasikia bana, watu maskini wamezidi, sio mfanye vichefu ukiona maskini ni wamekuja wamepatikana, ni bora kwako wewe mwenye kitu mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala umepata nafasi ya kutoa sadaka, umepata nafasi ya kutoa zaka, umepata nafasi ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakazi kukizi mahitaji yao uenda na Mwenyezi Mungu nako akakusaidia mahitaji yako siku ya kiyama. Na ndugu yangu Muislamu, sana lazima unakuwa mdhalili. Na ndio maana katika sura tena ni sana nasema yut'imuna at'am ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira inma nut'imu liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa'an wa la shukura. Wana sema kwamba wanawalishiza watu, majuta kutuambia watu ambao wanalishiza watu, wanalishiza watu tunaona fahama la hubbihi. Hiyo hubbihi inarudi iko ndani ya tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ala hubbihi, ala hubbi Allah, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya kuzao kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Umeona wanafanya vitendo vile, wanawalishiza kwa sababu wanampenda Allah subhanahu, wanapenda thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala, wanapenda ridha za Allah subhanahu wa ta'ala, wanapenda kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tafsiri ya pili inarudi katika fahamu, katika hivi tunavitoa, wanavitoa ala hubbihi, wanavyovipenda hivi wanavitenda. Maana yake nini? Inarudi tena tunatoa katika vile ambavyo la tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, tunavyovipenda na hivi vitu virudi vinarudi kwa nini? Kwa ajili ya Allah. Umevipenda unatoa unavyopenda kwa sababu unampenda yule alikupa hivi unavyovipenda za Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona tutamuna taama la hubbi miskinan, mama masikini unaona ndugu yangu wa masikini wa yatiman, maana hii mama yatima tumewasahau wallahi watu hao, wallahi Mwenyezi Mungu atusamehe sana mayatima. Tumeishi tafikiri hakuna mayatima kikuni masikini, tumeishi tafikiri hakuna wa masikini. Wa masikini tumeita wavivu, wa masikini tumeita wapumbavu, wa masikini tumeita majina mengi sana, lakini hawa ni watu ambao tunajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu hawa, watu hawa ni watu ambao wakurumiwa kwa sababu tunataka Allah tuhurumie,
watu hawa ni watu ambao kuwasaidia, kwa sababu tunataka Mwenyezi Mungu atusaidie. Watu hawa ni wao kutizama matatizo yako, kwa sababu tunataka Mwenyezi Mungu atumalizie matatizo yetu. Kala yarham la yuham, kwa hawahurumii. Unataka Mwenyezi Mungu akuhurumie vipi? Hautoi, unataka Mwenyezi Mungu hausamehe, unataka Mwenyezi Mungu akusamehe? Ndugu yangu Muislamu, sivyo hivyo. Watutaimuna taama ala hubihi miskina wa yatiman wa asira, na wale ambao ni mateka. Walakini hiyo kia wanafanya nini? Innama nutuimukum, hakika sisi tunakulisheni, hakika sisi tunakufanyeni huu wepa, hakika sisi tunakupeni hizi sadaka, hakika sisi tunakuja kukusaidia na kusaidia kushusha mzigo, hakika sisi tunakufundisheni, hakika sisi, yani yote amali zote, innama nutuimukum, hakika tunawalisheni, au katika hivi wema tunaufanya wote. Innama nutuimukum liwajhi llahi, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, kwa kutafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa na hii zana mali ilikuwa ni ngumu kwangu Muislamu, akida tunapata kuichunga sana. Liwajhi llahi, la nuridu, hatutaki minkum, kutoka kwenu, katika mayatima. Sheikh, unamsaidia yatima, unataka kusaidia nini tena baba? Yatima anataka sapoti yako baba, anataka nani mapenzi yako, anataka nani umuonyeshe kama uko pamoja naye. Sasa unataka kutoka niko yatima ya mtu, umeona? Alafu na masikini huyu umemsaidia, hana kitu. Wewe nimekusaidia, lakini unajua kama utanilipa tu, na una tu hana kazi, utalipa pesa yako. Kama kunipa utaniona bwana. Aya, la haula wala quwwata illa billah, huruma iko wapi hapa eh? Innama nutuimukum liwajhi llahi, la nuridu minkum jazaan, yani malipo kutoka kwenu. Unifanyie hivi kwa sababu nakufanyia hivi? Ah, sitaki kabisa eh. Au ukiona kile siku usimame vizuri, usimame apita mheshimiwa huyo, ah, sio hiyo natafuta. Sio kutoa heshima, sio cha kutajwa, sio cha kuuliza, sio kusema watu wamekufanyia nini. Ah, kuna chochote la nuridu minkum jazaan wala shukura, wala tunashukuru bwana wala tunasema ah. Na watu namna hao wanapokushukuru kuambia washukuru ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kawapenda, sio chukue nani credit, sio chukue kwamba wewe ndio mwenyewe umetenda, mwani mtendaji ni Allah subhanahu, umekuwa sababu, isipokuwa mshukuru Allah kukujalia kuwa sababu. Naam, kushukuru ni kweli, unapaswa mtu kushukuru kwa sababu ambaye amshukuru watu washukuru Allah, lakini kuonyesha kwamba kwa tushieshe, yani kuonyesha alhamdulillah basi Mwenyezi Mungu kujalia khair. Na ndio maana sasa tunasema jazakallahu khair. Sio mtu anakufanyia wewe mara kwa mara. Sema nashukuru sana bwana, sije ilikuwa wewe. Unaambia jazakallahu khair, Mungu akuzidishie khair, barakallahu fika, Mwenyezi Mungu akubariki, umeona bwana, asabakallah, Mwenyezi Mungu akupeni ujira. Sisi tunaambia maneno unashukuru, unanitu tunaambia sisi ndugu zetu, unaona bwana, tunaposaidiwa kama sisi wa masikini, tunaposaidiwa tunaombea dua watu wametusaidia, tunaombea dua watu, tunasema Mwenyezi Mungu akuzidishie, Mwenyezi Mungu akupe khair, Mwenyezi Mungu akubariki, ona kizazi chako, akupe hivi, akupe pepo, akusaidie kwa mwana tabeki, akusaidie kwa mwana sadi. Haya ndio maneno mazuri. Lakini tukiwa nakushukuru sana bwana, nakushukuru sana. Si unakuwa na mtu mara nyingi unampelekea imani yake itabomoka. Hapana, kuondoa na kushukuru sana, mwambie Mwenyezi Mungu akuzidishie khair tu kwa. Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu akupe malipo mema. Unamwambia tunakusaidia sisi, ndio tunasema maneno hivyo. Tumeona bwana, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Inakuwa sasa wewe unafanya hapo, unatafuta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada hiyo tutafanyia watu kwa ajili ya Allah. Ibada tutafanya huko kwa mudu kwa ajili ya Allah. Ikiwa ni yani fasi ya siri na dhahiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika tauhidi ya ibada. Sasa unakuja katika tauhidi al-asma wa sifat. Hii ni tauhidi ya kumpokesha Allah na majina, kwa kutokana na majina yake. Allah na majina yake. Allah ana majina yake. Na majina yake basi mtu kwani. Lakini sasa hapa tunakusudia kwamba ukisema Allah na majina yake, maana yake ukisema Mwenyezi Mungu, eti maana yake umesema umekosea. Hiyo sio jina la Mungu. Hiyo sio Mungu. Hii ni jina ambalo limekuja katika lugha yetu ambayo tulifahamu tunapokuwa Mwenyezi Mungu na ina maana yake. Unaona? Lakini sasa unapomtaja Mwenyezi Mungu na mwita kwa majina yake, unamwita ya Allah, ya Karim, ya Zal Jalal wal Ikram, kiaza tauli ala yuno, unamuita na mwenye kukusha, unasema wallah wewe muumbaji, wewe ndio wale ndio unaomba Mungu na ardhi. Sasa usije ukasema eti muumbaji sio al-Khaliq. Sikiba, muumbaji ndio yule al-Khaliq, shekhe. Unaona bwana, yani hiyo ni lugha, kwa sababu lugha zote Mwenyezi Mungu katupa na katupa tumjue Mwenyezi Mungu kwa hizo lugha na kiarabu. Basi Mwenyezi Mungu akatuteremsha mwongozo na kiarabu,
بس هاي مدينة الله سبحانه وتعالى دونا كسودية هاي أمبابو من يجمو كجيئتا قوائل هاي تنقوني مدينة ياتي كتاكي كنا موتا يعني الله مدينة يا الله سبحانه وتعالى أمبو كتك مدينة ياكي وسيميت هاي مدينة منتو مدينة أو لكيومي أو منتو أو منتو ناني ملايك حتي وجينا لا الله أمتي يوتي يولي أمبو كتك مدينة ياكي مدينة يا مومبادي شوية في أمبي hapo tulika tumelewa ndio maana kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona bwana. Na pia tena ufahamu kwamba majina yake yote ni sifa, kuna sifa ndani. Majina yake yote ni sifa. Lakini sio kila sifa ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana sifa nyingi sana. Sifa nyingi sana nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala mwenye uzuri uliokamilika. Allah subhanahu wa ta'ala mwenye utukufu uliokamilika. Allah subhanahu wa ta'ala mwenye nguvu uliokamilika, mwenye hikma uliokamilika, Mwenyezi Mungu Allah tujana na sifa nyingi sana. Lakini sio kila sifa ni nini? Ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sifa zake za Allah uzimpe kiumbe. Wala tena sio chukua sifa za viumbe umpe Allah subhanahu wa ta'ala. بعد المشرقين والمغربين شيخا هذي كتاني يعني kwa sababu Allah ni muumba hawa ni viumbe umeona basi ndio unampokesha Allah subhanahu wa ta'ala acha wakati unazungumza sifa za Allah sio uanze kuna unakurupuka tu unatoa sifa tu unatoa bila kujua sifa anza ujue ikiwa ni sifa ambayo ina upungufu ndani yake sio sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ni sifa ambayo ina udanganyifu ndani yake ina na kejeli ndani yake na sio sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala na majina ambayo yako na maana yao sio ya Allah subhanahu wa ta'ala unampokesha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya makundi matatu tauhid ar-rububiyya yani cha kumpokesha mziki kwa uungu wake kwa tauhid al-uluhiyya na kumpokesha mziki na kwa uungu wake kwa tauhid al-asma wa sifati na kumpokesha mziki na kwa majina yake na sifa zake tuliona hiyo walhamdu lillahi rabbil alamin kisha tukaona mengine tuliyoyaona tukaona Allah subhanahu wa ta'ala yani kunako sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala tukumbushana kunako sifa za Allah subhanahu wa ta'ala sifa ambazo tulichukua katika kitabu cha aqida az-zuhawi hizo sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zuri mwambie kwa sababu tunasherehesha Mwenyezi Mungu kwanza anasema katika kitabu alivyofungua alisema naqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillah tunasema katika tauhid katika kumpokesha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala mu'taqidina tukua na i'tiqadi bi tawfiqillah kwamba ni tawfiq kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tawfiq ya Allah ndiyo tunafanya sisi tunajua tauhid Allah ya Allah Subhanahu wa Ta'ala namna kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukisema inna Allah wahid hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja la sharika la hana mshirika ndio kwa salamu sifa ya kwanza hii ya pili wala shay'un mithlu hakuna kitu mfano wake ya tatu wala shay'un yu'jizu hakuna kitu cha kumshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala nne wala ilaha ghayru na hakuna mola pasipo kuabudu kwa haki isipokuwa nani Allah na nikirudia hapa kuna watu wengi wanaoa tafsiri la ilaha illa Allah wanasema hakuna mungu kinyume na Allah hiyo tafsiri ni potofu kabisa hiyo ni tafsiri potofu ingekuwa niyo ingekuwa hiyo tafsiri hiyo tulikama tulipoona makafiri wa nani wa Makka wa washirikina hawangekuwa na ile matatizo ya kusema la ilaha illa Allah lakini walikuwa na tatizo ya kusema la ilaha illa Allah maana yake hakuna mola apate kuabudu kwa haki wanaabudu ibada za masanamu wanaacha ibada za kuabudiana wao kwa wao na hasana vitu na hivyo na hasana kitu chochote kile yani ndio maana yake la ilaha ghairu hakuna mkusudiwa kiibada hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani Allah pekee yake ghairuhu wala hakuna mtu ambaye yani kiibada takusudiwa isipokuwa ni nani Allah subhanahu wa ta'ala qadimun bila ibtida mwenyezi Mungu ni wa zamani au ni wa tangu bila mwanzo daimun bila intiha na mwenyezi Mungu yu milele bila kuwa na mwisho na unaokuja huwa al-awwalu mwenyezi Mungu ni wa kwanza bila kuwa na chanzo Allah ni wa kwanza bila kuwa na chanzo wa huwa al-akhiru
na Allah ni wa mwisho bila kuwa na mwisho. Wa dhahiru, Allah Mwenyezi Mungu ni mdhahiri na hakuna kitu juu yake. Wa na Mwenyezi Mungu wal batinu, na Mwenyezi Mungu ni haonekani na hakuna mwingine kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kani kadhimu bila ibtida, Mwenyezi Mungu ni wa mwanzo, yani Mwenyezi Mungu ni wa tangu bila mwanzo, na Mwenyezi Mungu daimu bila intiha, ni wa milele bila kuwa na mwisho. La yafna wala yabi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoweki wala hadhofiki. Ya kusema kuna kudhofika au kufutika au kutoweka au kudhofika, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna. Wala yakunu illa ma yuridu, na hakuna kinachokuwa isipokuwa anachokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kinafanyika ndani ya hii dunia, kidogo, kikubwa, kizuri, kibaya, isipokuwa Allah alishakiruhusu. Bila Allah kukiruhusu hakifanyiki. Ndio maana narudia tu kukumbusha, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba viumbe, katumbia sisi, alitumbia sisi tufaidike katika vitendo vyetu, na ametumbia miongoni mwa vitu ametumbia. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba anavitenga na anaviridhia. Navyo ni nini? Na kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakipenda na kiridhia, alituamrisha tukifanye au Mtume Muhammad SAW katuamrisha tukifanye, basi hivyo ni katika kundi la kwanza. Mwenyezi Mungu anavyoviumba anavitenda na anaviridhia. Na kundi la pili ni viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu aliviumba, umeona, aliviumba na anaviridhia, lakini havipendi, ambayo ni mitihani, magonjwa, kupata, kukosa, kupoteza. Hiyo yote ni nini? Ni mitihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kana Allahu bil mu'minina rahima, Mwenyezi Mungu ni mwenye rehema. Mwenyezi Mungu ana huruma sana kwa watu. Hataki kukuumiza, hataki kuwa na hali ngumu. Lakini hii ni mitihani, la budda minhu, lazima. Sasa lakini Mwenyezi Mungu anaelezea sababu gani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wajaba li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Yaani mambo ya mu'minifu ni ya maajabu, shekhi. Ni maajabu. Yanastajabisha mambo ya mu'minifu. Inna amrahu kullahu lahu khair. Mambo yake yote kwake ni khairi. Maana bwana, walaysa man wana soko mtu mwingine soko nani? Kwa mu'minifu. Ndio nasema wani asabathu sarra shakara fakana khayran. Anapopata na hali nzuri, basi neema imemgusa, eh, hawi ni katika wale watu Mwenyezi Mungu amesema, inal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhayru manua. Yani khali kimgusa, sio amekuwa kona anabinaa shakara, anashukuru. Anashukuru vipi? Mau masikini anashukuru vipi? Wajani anashukuru vipi? Anashukuru yani watoto mayatima, anashukuru yani watu unakuta anashukuru kwa neema ya Allah Subhanahu. Sasa Mwenyezi Mungu amekuruzuku, anakuja yatima, anaanzia siku mbili tatu, anakulia nasikia njaa, wewe unatoka huko akitumiki hicho, alafu anaondoka na alhamdu alfu shukuru lika ya rabbi. Mwenyezi Mungu anakuna shukrani zote, wewe unamshukuru Mungu vipi? Yani hii havikubaliki shekhe, sio zenyewe. Hii ni kauli ambayo ya mtu hana kitu, lakini wewe inahitajika nini? Kauli na vitendo kishakuwa na uwezo shekhe. Unaona? Yaani una fa in asabatu tara shakara takana khair. Anamshukuru Allah kwa kuwa ni khair kwake. Mwenyezi Mungu anampa mali. Umeona hiyo mali sasa? Mwenyezi Mungu na nini mja huyo anaitumia sasa hiyo mali? Ama mali ya Allah anaitumia kwa kununua nani ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona shekhi wangu? Yaani ni unafanya kwa kutumwa kwa kupewa Allah, basi Mwenyezi Mungu anakuridhia. Hiyo ndio inakuwa shakara fakana khayra la. Wa asabathu dharra. Inapowafikia mambo hali ngumu, mambo magumu, mambo ya yaani mazito, eh? Basi anafanya nini? Sabara. Anashukuru fakana khayra la. Ana inashukuru kwa ni khairi kwa. Sasa hiyo hapa katika mambo Mwenyezi Mungu ameumba, eh, anayaridhia lakini hayatendi, basi unakuwa na subira. Tumwa na subira. Eh, wakuzi, hali gani kubala mimi nakwambia wallahi ninaona mwaka huu hapana kabisa. Ninaona hali imenikata kabisa. A Sheikh unasema alhamdulillah ala kulli hal. Wana Sheikh ala kulli hal. Wewe unaumia, alhamdulillah ala kulli hal.
mtu mwingine anamwambia mama, baba, mjomba, mjomba anakusaidia nini, mama atakusaidia nini? Sema ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman rahbi, ya Ghaffar, ya Ghaffar fakfirli, ya Tawwab tub alayya, ya Karim akrimni, biye na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye amekupa, amerusha magonjwa kukamate, na yeye huyu ndio mlilie. Wala sio ndio kumshtakia mtu tena kwa sababu wallahi mimi nakwambia sijui nimekosea nini Mola wangu. Unamwambia huyu mtu atakufanyia nini huyu? Huyu mtu masikini hawezi kitu, unamwambia hali na nini? Unamshtaki Mwenyezi Mungu kwa huyu mtu vipi shekhe wangu? Wewe haupashi kufanya hivyo. Unasubiri na unaridhia ndugu yako Muislamu. Sawa. Na katika ya nini mambo haya? Tulisema na tuliona kwamba kuna hali tatu unapaswa kujitahidi. Namba moja, sio uwe mtu wa kuleta utafikiri uko una nina complaints zako. Sasa unaanza mimi wanakuambia wallahi mimi naijua bana aliwaki, anaenda kuambia mimi nimelima, mimi haviji, sijui wewe bana hii unaropokora pako unataka nini shekhe? Huyo ukimwambia ndio mbona utateremka, au ukimwambia biashara yako ndio itakwenda huyo, wewe unakuwa ni mtu ambaye maneno namna haya ambayo imeungana na vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza namba moja, sio ukao unayasoma unayasema utafikiri kuwa umeshtaki. Hivya, simamisha, kufu ani kalama hata. Unasimamisha maneno haya, uzungumza haya. Mwa hiyo unasema, alhamdulillah, alhamdulillah, kuna mvua alhamdulillah. Mwa, sio kwamba na nini, unaweza kusema, mimi nakwambia wala tuna mvua kwa. Allah, ina mwaka huu, wala mimi nakwambia, wallahi sijui Mwenyezungu ametusahau, sijui mnini, eisha, astaghfirullah ilazim. Hayo mambo yote sahau, unakuwa ni mtu mwenye sudi katika kundi la pili, shekhe wangu. Alafu kundi la tatu, yale Mwenyezi Mungu aliyaumba, aliyaruhusu, hayapendi wala hayaridhii. Hayapendi wala hayaridhii. Sasa mambo hayo ni yapi? Yale yote Mwenyezi Mungu alisema usifanye. Mwenyezi Mungu hayapendi wala hayaridhii. Mambo ya fahsha, mabaya, machafu, Mwenyezi Mungu hayapendi wala hayaridhii. Lakini je, tunafaidika katika mambo haya? Na tunapenda kukumbushana kwa kidogo. Tunafaidika sana katika mambo haya. Mwenyezi Mungu aliyaumba, hayapendi na hayaridhii, lakini tunafaida katika mambo haya. Namba moja, unapokuwa wewe unajizuia kutofanya yale Mwenyezi Mungu amekataza, unapata thawabu na unakuwa na subira. Na Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Hakika watalipwa malipo watu wenye subira, malipo yasiokuwa na kikomo. Unasikia ndugu yangu hapo? Yaani utajizuia. Unakuwa na subira ya kutomwasi Mwenyezi Mungu. Ya kutoanguka katika yale mambo Mwenyezi Mungu hapendi haridhii. Unapata ajira. Ya pili, ukishaanguka ndani ya vitu hivi vya makosa, umevianguka hemu sana. Allah subhanahu ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukarimu usiokuwa na kifani, ukarimu ambao usiokuwa na mithali, ukarimu ambao hauna mwanzo wala mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ameyaweka hayapende haridhii, ilikuwa ukiyafanya kwa moja kwa moja adhabu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatupa katika aya moja. Yuko katika sura az-Zumar. Sema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Sema enyi waja wangu ambao waliofanya israfu kwa nafsi zao. Yaani sio kwa kufanya makosa israfu. Bana makosa ulifanya. Mzinifu alizini we. Mwizi aliiba we. Muuaji aliua we. Mungu alidanganya nani? Wao kafanya madhambi mengi sana. Mshirikina kashirikia, akafanya shirki yake we. Watu wote kafanya, alafu tena walifanya israfu sana. Israfu zimezidi za madhambi. Mpaka mtu unamuuliza madhambi ulifanya hajui. Sawa bana. Muulize jema gani umefanya hajui sana, kwa sababu jema hakuna. Ile madhambi ni mengi mpaka hajui aanzie wapi amalizie wapi. Allah anasema la taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa kunako rehema ya Allah. Maana yake rehema za Allah, huruma za Allah, madhambi utakayokuwa nayo, huo utakavyokuwa. Ukirudi kwake tu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah anasamehe madhambi yote. Mtume Muhammad SAW anasema hivi, hii hadithi ambayo ulikuwa unapaswa kuifanya Muislamu yote kwa sababu ni faraja. At-taibu li dhanbi kama la dhanba lahu. Yaani mtu akitubia kunako dhambi ni kama vile hana dhambi. Ona ukarimu shekhe wangu, wallahi kile ukarimu huu, uangalie ukarimu wallahi.
yani unafanya mambo ya hapendi na haridhii, unaanguka mna, alafu hapo unafanya tauba na kusema na kusamehe. Na sio hivyo, na Mwenyezi Mungu anakuambia inna Allaha yuhibbu tawwabin, la ilaha illa Allah. Yani Mwenyezi Mungu anakupenda kwa sababu anakuambia nini, inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, anawapenda watu ambao wanafanya toba, wanatubia. Muislamu unaweza kujiuliza mwenyewe, sasa kitu gani tumejua kufanya toba ni kitu gani? Ikiwa Mwenyezi Mungu fanya toba kutoka katika maasi, hukumu ishaingia katika sakhati ya Allah, katika nani, hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, katika ghadhabu za Allah. Lakini Allah anakuambia bana, wewe ukitoka tu mimi nakusamehe yote kabisa, alafu sio hivyo tu, na anakupenda shekhe. Kwambia ndugu yangu, sari'u ila maghfirati min rabbikum, niharakisheni kunako msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Au Allah subhanahu wa ta'ala huruma zake hazina kifani, huruma zake hazina mfano. Ndugu yangu Muislamu, hii ni kwamba ujue Allah subhanahu wa ta'ala wala yakulu illa ma yuridu wa mahalifu kuwa ambayo alilo liruhusu awe kusudia liwe, wala tablughuhu al-awham, Mwenyezi Mungu hawezi kumfahamu kutokana na hisia hisia zako za kifikira fikra. Umeona bwana, wala tudriku al-afham, sio kwamba tu wewe unafahamu, sio umesoma elimu ya sayansi, sio ya nani ya nani, umefahamu hivi na hiki na kile, kwamba ndio utakuja kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yushbihu al-anam, wala Allah subhanahu wa ta'ala hapa nani na viumbe. Sasa kwa sababu utamjua Allah subhanahu wa ta'ala vipi? Alivyokuambia yeye, alivyokuambia yeye, fahamu kama alivyokuambia yeye. Fahamu kalamu illa bi muradi Allah, ndugu yangu Muislamu, fahamu maneno ya Mwenyezi Mungu kwa muradi wa Allah subhanahu wa ta'ala. So fahamu maneno ya Allah kwa muradi wako wewe au muradi wa mtu mwingine. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kifupi alikwambia ana mkono. Sasa Mwenyezi Mungu anafanya nini? Ana mkono. Unaona? La tujasibuhu wala tumathiluhu. So uanze kufanya kama unaongoa mkono wewe, au kama mtu wa hivi na hivi na hivi, au unaanza kuweka mfano wa hivi na hivi na hivi. Oh, ndio wale wala tu awelo hu, wala sio leti tawili yako, tafsiri yako, sijui mkono ni nguvu, mkono ni hili. Hii yote yakana nayo hakuna kabisa. Mwenyezi Mungu anakuambia mkono, basi fahamu mkono. Sasa ikija fikra laisa kamithlihi shay, hakuna mfano wake kitu chochote kile. Unaona bwana? Ndio Mwenyezi Mungu fahamu kama alivyo alivyokufahamisha yeye. Sio tumie fahamu zako, sio tumie na hisia zako, wala sio tumie sijui elimu zako ulizosoma za wapi. Hiyo yote hakuna, isipokuwa al-ilmu qala Allah wa qala Rasul, ilmu ya kumjua Allah ni Mwenyezi Mungu kasema, tu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kasema. Na ndio maana katika asma al-tamaaye, kwa sababu ile inakusudia sana asma wa sifat, ta nuthabbitu ma thabbata Allah li nafsihi min al-asma wa sifat. Huwa na sisi tunathibitisha, watu wa ahlusunna wal jamaa tunathibitisha yale Mwenyezi Mungu kathibitisha kwa yake yeye kwa nafsi yake kutokana na majina na sifa, na sisi tunathibitisha. Mwana wanathabitu rasulu sallallahu alayhi wa sallama li rabbihi min al-asma wa sifat, kisha tunathibitisha yale aliyo thibitisha mtu wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa mola wake ambaye ndio mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala, min al-asma wa sifat, kutokana majina na nini na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kasema na sisi tunasema, Allah tunasema hivi hivi, Allah hivi zungumza, mtume kasema na sisi tunazungumza hivi hivi, mtume amezungumza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua yani muradi kalami la, anajua Allah subhanahu wa ta'ala muradi wa maneno ya Allah subhanahu. Kisha baada ya hapo haitoshi, wa man fi ma nafahu Allah an nafsihi min al-asma wa sifat, kisha tuna kana katukatu yale yote ambayo Mwenyezi Mungu kana ya majina na sifa, kana kutoka nafsi yake, na sisi tuna kana ya mbali kabisa. Wa man fi ma nafahu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam arrafihi min al-asma wa sifat, kisha tuna kana bila sifa na majina mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakana kutoka kwa mola wake ambaye ndio mola wetu, na sisi tunakana, tunathibitisha tunakana aliyokana. Haya ndio inapaswa kuwa ufausi, utake kutumia nini, elimu yako, fahamu zako, wala vitu gani. Insha Allah, hayyu la yamut, Mwenyezi Mungu yu hai milele, la yamutu wala hafi. Insha Allah tunasimamia hapo, tunaweza kufanya tena kuendelea mrajaa kwa kufahamu kwa kifupi, ndio tuendelee insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Insha Allah shangaa gaa kwa
نعم شيخ، بارك الله فيك، جزاكم الله خير. ولي نشكر سانا على سلاكو إلي مهم التوحيد. نعم بارك الله فيك. بجزانغو واتكوف واسكريزاجي ني كوامبا يوتي أمبايا أنا سؤالي إن شاء الله نكاريبيشوا في ساسا ما كوايدا نمبايا سيمو يكتمية ونقو تما سؤالي لكو كوني تكس ميسج أو جومبي وسيمو مبيلي سفوري مبيلي مبيلي ستا مبيلي تانو موجا تاتو نن pia unaweza ukaboneza star mara mbili kwenye simu yako ili line za simu itoe kwenye mute upate kusikika vizuri insha Allah. Naam, karibuni maswali yao. Naam Sheikh, kuna swali ambayo kwamba lilijitokeza jana kwenye nini darasa la tauhidi kwa lugha ya Kirundi na Kinyarwanda, lakini imekuja tumeshachelewa baada ya kumaliza darasa lenyewe. Ningependelea kulizungumzia kuliuza hivi sasa. Ndugu yetu alikuwa anauliza husiana na mambo ya ushirikina au kule kufanya jambo lolote kuwa kinyume na mambo ya ushirikina. Akasema kwamba kuna watu ambao kwamba labda wana mashehe zao au yani kwa Burundi labda na Kongo au Rwanda pia nafikiri tatizo hilo hakuna, lakini kama vile maeneo mengine kuna wale ambao kwamba wanakuwa na masharifu wao labda maulana wao ambao hawafanyi lolote kabisa katika mambo yao ya kawaida, bali lazima wawafahamishe na wahusishe kunako mambo yao au maamuzi yao ambao wanayafanya katika maisha yao. Sasa mtu akifanya kama vile Muislamu akifanya kama mambo kama hayo, je, anapatia au na wenyewe anaingia katika ushirikina japokuwa hao ambao wanawafata au wanajalia kuwa ndio manake manake ndio mwelekezo wao au masharifu na maulana na kadhalika. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله اللهم آمين. إن شاء الله كتك تنهي كتك عقيدة فانزا عقيدة كاتو مسمى نكافي لكو فونغا فوندو ستا أو تفاني عقيدة أو عقد أو كونترا au mapatano. Unaona bwana? Sasa hii inapaswa kuwa katika ya mja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sana kidogo. Sote tunafahamu katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwa tasaluna kana al-mahyid fal huwa ada. Tasaluna kana al-khamr wal maisir ha kul. Tasaluka kul. Kwani? Lakini alikuja ndebe mmoja akamuuliza ya Rasul Allah, je, mtu Mola wangu yumbali na mimi niweze kupiga sauti ya ukelele anisikie au yukaribu niweze kunongona naye? Mwenyezi Mungu akajibu katika sura al-Baqara akasema, wa idha sa'alaka ibadi anni, na mja wangu anapokuuliza au waja wangu wanapokuuliza kuhusu nani. Tazama kiakida, Allah hakusema kul ana. Kwa sababu gani? Wanakwambia Allah hakupenda kuweka alwasita baina ya mja na yeye, kumweka mtu Muhammad kuwa ni wasita. Yaani unapomkusudia Mwenyezi Mungu kiumbe hapa, hana la hana hamna mtu ambaye kuwa na dauru hapa. Sasa kuna watu wanakiona darweshi masharifu, sio kuna watu wanasema wali sijui watu gani hafanyi kitu mpaka huyo mtu akina hii akijapo. Ikiwa ni kitu anauliza kwa kuhusu ilmu, namna kukifanya, hajawa ubaya, kwa sababu tunapaswa kupenda waulama wetu kwa sababu wanatupa mwongozo. Lakini ikiwa yameingia katika yani jambo ambalo uko unapaswa kulifanya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaingia hapa katikati, hapo unakuwa umefanya shirki. Nasema ushahidi ni upi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kwamba
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا. Mwenyezi Mungu alipotuambia kwamba enyi watu mwabudu Mola wenu ambaye kumbeni akauma na waliokuwa kwa baba zenu waliowatangulia, ambaye kajalia mbingu kuwa ni sakafu, kajalia ardhi kuwa kitandiko, kisha akateremsha maji, kisha akawaletea riziki, akatoa riziki kwenu. Anasema Mwenyezi Mungu sio mumpe mumsawazishe na vitu fulani. Umeona bwana? Sio mumfanye kuwa sawa na vitu. Yaani ukishafanya kwamba hiki kitu cha ibada hakieni mpaka huyu maulana mpaka huyu, sio kutafuta elimu utakazokifanya, lakini utafikiri kama umefanya wasifa hapa, unakuwa umeingia katika shirki. Umeingia kwa nini? Katika shirki. Wallahi nashibu ulamauna. Nashibu ulamauna, tunapenda wanyenye wanachuoni wetu, walimu wetu, walakin la nunazzilhum bimakani nafs, hatuwaweke katika nafasi ya nafs. Nafs maana yake nini? Nafs ni aya au dalili, neno liko katika aya au dalili, au ikiwa ni katika Qurani au hadithi imekuja ina maana moja. Yani shekhi kasema kasema, unaambia kana basi unakwambia shekhi kasema, bwana mtume kasema, hapana ndaruweshi kasema, bwana sema hapana, ule ni wali wa Mungu kasema. Hii ukifanya hivi, haya ni makosa, imeingia katika shirki. Na ikiwa utamhusisha mtu mambo ya kufanya ibada, ukamhusisha mtu mwingine, lazima huyu mtu aweko sijui alibariki ile jambo ndio ulifanye, hapana. Ile ikiwa kwa huyu mtu akupe elimu namna kulifanya, he wallah, hii ndio inapaswa kuwa hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi kuabudiwa bila nini, isipokuwa kwa elimu. Sasa kwa hiyo sio umjalie mtu awe kati ya yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata makafiri sio walikuwa wanasema nini, la naabuduhum, hatuwaabudu wao, wanakwambia ni yukaribuna, isipokuwa wafanye kwa kujikurubisha ila Allah, yani yukurubisha kwa Allah, hakuwa naabudu, ilikuwa ni wasifa. Sasa ukiweka wasifa, ikiwa ni mtu, jiwe, kitu, mti, samaki, dini, msimizi, yani hali yote, ukiweka wasifa basi inakuwa ni nini, ni shirki. Wallahu a'lam wa a'lam. Naam, naam, shukran Sheikh, na nataraji kwamba muulizaji amefaidika na pia sisi sote tumefaidika insha Allah. Swala lingine kuhusiana na mada ya leo ambayo kwamba kuzungumzia kwamba sunna wa jamaa, kwamba Waislamu wanatakiwa wafuata maswahaba ambayo kwamba ndio kwa karne au naam al-mashma ridwanullahi alayhi ridwanullahi alayhi, naam, hiyo kwa karne bora kabisa, kisha kizazi kilichofuata baadaye ambao ni tabiina, na kilichofuata baada ya tabiina ambao ni tabi tabiina. Sasa unajua kama vile mfano tuseme miaka yetu hivi sasa, na ihtilafu nyingi sana, hasa kunako mambo ya fiqh. Kuna madhehebu nne ambayo kwamba ni Imam Shafi, Imam Shafi, Hanafi, Hambali na Hanafi na Maliki. Sasa ikiwa kama Muislamu anasema haya, hizi ihtilafu zinanisumbua kwa kweli, nashindwa nifuate hao wapi, na hao wote walikuwa ni maimamu kabisa ambao wana elimu, lakini pia na wenyewe wamehtilafiana. Sasa mimi kama Muislamu nikasema kwamba badala ya kuwafata hawa, badala mimi nibaki tu kama Muislamu bila kuwa na lebo au kuwa na yani kuitwa ni mimi ni Shafi au ni Hanafi au ni Maliki, niwe tu Muislamu ambaye kwamba nafata aya na hadithi bila kuwafata hawa maimamu, zile nadharia zao au zile ikhtilafu zao, nitakuwa ni mtazamo ambao ni sahihi huu, au lazima uwe katika madhehebu fulani ndio utakuwa Muislamu aliyokuwa Muislamu mzuri?
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yani swala lizuri kwamba wakati wetu huu, maana kwamba vitabu vya watu wa elimu vimepigia vingi na tuna waimamu hapa wamehitilafiana. Sasa mimi naona kuwafata nini, kwanza tunataka kufahamisha kwamba au waimamu wanne wote akida yao ni moja, akida ni moja, na pili hawakutilafiana katika usuli. Usuli maana yake katika misingi, hawakutilafiana katika misingi ya dini, na wala hawakuitilafiana katika vitu ambavyo viko maurida fihi nafsi, ambapo kuna nini, dalili qat'i, yani dalili ambayo haina hujja, haina tafsiri nyingine. Mfano kidogo, unaona, mfano kama nakwambia Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Baqara alipozungumzia, ni mfano katika kutoa tumezungumza, tumeona itakuwa ni bora zaidi. Ni aya katika nani, sura al-Baqara 228. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quruu, yani watu ambao wamepewa talaka au wametalikiwa, wanawake, yatarabbasna bianfusihinna, yani kama vile wanakaa ndani, wamejizuia huko ndani, thalathata quruu, yani quruu tatu, tunasema quruu. Haya, hii quruu malaikati. Una sasa kafa ndio utajua kitu cha nafsi na kitu cha nafsi. Quru ina tafsiri huwa mhi. Na quru wengine nasema nini? Ni hedhi kuisha. Unaona ba? Wengine wanakuambia ni hedhi kuisha, wengine ni hedhi kupatikana. Unaona? Ni fara kidogo. Sasa katika hawa unakuta wanapiana wanakuambia sasa ni wakati gani hii talaka itafikia ikikoma na mimi mwanaume asiwe tena huyu ni mke wako? Wao nakwambia kiona tu damu tu tayari, kwa sababu imekwambia ichukue katafsiri kwamba hii ni hedhi, yani akiona tu hedhi talaka imekuwa, yani tayari imekamilika miezi mitatu, yani ikifika hedhi ya kwanza, ya pili, ya tatu tu pa, maana yake biakdin jadidin, yani lazima utoe mahari upya na kuunga ndoa upya ikiwa miezi mitatu kizidi. Wanakwambia hivi kwa sababu hili neno quru ye amelichukua kwa maana ya nini, kuonekana hivi. Mwingine anakwambia hapana, hii neno tafsiri yake, umeona maana, umekwenda kwa nini kukoma hedhi. Kwa hiyo sasa yeye ikifika hii hedhi ukiona talaka inakuwa bado haijafika mpaka hedhi ikikoma. Unaona sasa hapo ukitizama tofauti. Unaona bana, hii tofauti. Sasa ni tofauti gani? Sasa wanataka ikhtilafu huko katika wanachuoni wetu, mimi ninazijua zaidi sana. Pako ikhtilafu tanawu wa ikhtilafu tadad. Pako nani ikhtilafu ambao unakuta maneno yanazungumza kitu kimoja, isipokuwa imekuja mfumo tofauti. Na ingine hiyo ni ikhtilafu ya maneno, ya lafzi tu. Na iko nyingine inakuta ni ikhtilafu ambayo inagongana. Sasa ukiwakuta ama sheikh wetu hawa, unakuta ikhtilafu zao unazikuta nyingi ziko katika nini, katika tanawu na namna ya kufahamu na namna ya kutumikisha na nini misingi ya usuli ya sheria, ya misingi ya kisheria wanavyoitumia. Sasa sio kwamba wenyewe wamehitilafiana, wametukurufisha, isipokuwa wewe ukisoma utaelewa, lakini kama haukusoma huwezi kuwaelewa. Na nikitaka kuwafahamisha uwezo wa utishafi, mimi tayari mimi shafi tu kajikije, mimi ni maliki, mimi maliki, hao ni mashehe wetu wanne ambao wote ni ahli sunna wal jamaa. Na ndio maana mtu anapaswa kusoma ikhtilafu waelewe wote, kwa sababu kuna huyu utakuta kuna masala fulani hakutumia hadithi fulani. Mfano unaweza kukuta katika bako maswali utakuta Hanbal hakutumia nini, hakutumia hadithi ambayo tunazitaja al-ahad, hakuzitumia. Kwa hiyo yeye anaona hapana, anakuwa na nini, na hadithi zinazoitwa mutawatir ambazo hadithi ziko na
wingi wa watu wamezipokea ambazo ziko ndani, haiwezekani ukasema kama ni uongo. Kama sasa ni kufahamu sio kwamba wanatukua sisi ndio inabidi tusome, ndugu yangu, kwa sababu tusome hawa ni kitu kimoja, hawa imamu wanne ni kitu kimoja. Ama hizi ikhtilafu siko ikhtilafu ambao utafanya tarjih, siko ikhtilafu ambao lazima utakuta lazima unafanya tarjih kwa sababu ya kutumia huku, lakini unakuta huyu ni fara kidogo, huyu mtu akutumia hadithi ya ahadi kwa sababu imepokelewa na mmoja, mtu mmoja au wawili au watatu, umeona, leo kwa sababu yeye haichukui kama ni hujja, haichukui kama ni katika niku kutoa hujja. Sasa lakini hadithi imekuwa sahihi, hata imepokelewa na mtu, hadithi kisha kuwa sahihi, kila mtu anasema ala ra'si wa 'aini sama na wataa, hadithi imepokelewa, imekubaliwa, na ndio inapaswa kuwa usuli hiyo. Sasa japokuwa hakukusudia, hauwezi kusema kwamba ni kosa. Hii ijtihadi yake, maana hatumii hivyo, lakini hajakana huku. Sasa wewe huku wewe umeshaiona unafanya tarjih, unaweza kuona hii hadithi ni sahihi, kwa hiyo nafata hadithi. Na alhamdulillah mahadithi wa imam wote wanne wa Malaysia, wallahi maana sijui ni kwa nini Mwenyezi Mungu amewapa ilhamu ya maajabu. Imam Shafi anakuambia nini, za hadithi iko sahihi madhhabu yangu. Imam Malik anakuambia maneno ya mtu yoyote anaweza kuchukuliwa na karudishwa katupwa, isipokuwa maneno ya huyo mtu wa kaburi hii, anaishi kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unakuta watu wanne wanakupa maneno namna haya. Ukipata hadithi ya mtume ni sahihi, hata mtu yeye kuambia tuli azungumza, kwa sababu wenyewe walifanya ijtihadi pia. Sala wallahu a'la wa a'la. Naam Sheikh, shukran, shukran kwa kuliweka kubainisha swali hili kabisa. Nafikiri hayo unayozungumza ni kweli kabisa, na taraji au nafikiri kwamba ilikuwa ni kheri kabisa Waislamu kama zetu hizi kutue kama chukue ni nasaha hizo. Lakini kama tunavyofahamu katika baadhi ya nchi ni kwamba ngumi huwa zikiruka msikitini kwa sababu tu ya ikhtilafu ndogo tu ambazo kwamba hazipo katika misingi ya dini. Lakini ndio hivyo hali ya umma tunayo hivi sasa. Tuzidi kuomba tu dua Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah. Naam ndugu zangu, yote kama una swali inshallah nakaribishwa, karibu. Unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili simu yako itoe kwenye mute apate kusikika. Kati yako kuna swali naweza kuongezea kwa hilo jambo kitu kidogo ambacho kinapatikana katika chat yetu kama apatikana mtu wa swali. Kwamba natoa mfano katika nani hii bismillah katika sala, mfano mdogo tukuta watu wanakwambia lazima bismillah isome tahir, na mgeni anakwambia lazima isome sura, ndio tumefahamu. Unakuta mtu amekaa huku anakwambia lazima iwe hivi, lazima iwe hivi, alafu ana hata hivi au lazima iwe hivi, lazima iwe hivi, hata hivi. Lakini hii hadithi zipo, hadithi unakuta mfano kama hii hadithi ambayo iko katika sahih al-Bukhari, radiyallahu Abu Hurairah radiyallahu anhu anasema kwamba mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema someni bismillah, kwa sababu bismillah ni aya. Unaona haya, na wengine hadithi anakuambia Abu Hurairah radiyallahu anhu alipokuwa anaongoza sala akasema bismillah zahi, alipomaliza akamwambia na wafananisheni sala ya mtume hii, anasema naamuapo Mwenyezi Mungu kwamba nafananisheni nani sala ya nani ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wengine hadithi za huwa upande hapo ni hadithi ambazo watu wanasema bismillah lahi, na mwingine bismillah siri zizi ambazo ni dalili ziko nyingi ndio asah, na nasema ni asah kwa sababu iko sana hadithi iko nyingi sana. Yani mfano Aisha anakuambia kana sallallahu alaihi wasallam fatihu salati alhamdulillah rabbil alamin, fakum min sahaba thaman misali ma mtume ni misali ni ma Abu Bakar ni misali ma Umar ni sayyid al-Fasqustia alqwal walqwal funga falqa alhamdulillah rabbil alamin. Kusema ikhtilaf kila kuja wapi hapa kweli hapa maana yake unaweza usomi we, anasoma, lakini mtume kaisoma vipi? Bismillah lazima isome, lazima isome, lakini mtu anaweza kuisoma dhahiri na siri ni ipi hiyo kuwa sahihi? Yani asah, zote lazima ni sahihi, lakini asah ambayo iko sahihi zaidi ni kuisoma siri, kwa sababu ziko hadithi nyingi sana zinaashiria kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam
alisoma nini? Siri. Abu Huraira alikuwa alikuwa anafundisha sana, na alikuwa lazima uambie kwamba wasome bismillahi. Umeona kweli, inaweza kuwa alisoma, lakini wakizama al-asah, lakini akuja na hivi tofauti. Unakuta kuna mtu anakuambia wa bismillahi ni aya katika surati al-Fatiha na surati an-Naml, bismillahi sio aya kasingi. Umeona, na kundi lingine anakuambia bismillahi ni katika sura, ni katika surati an-Naml tu, na wengine wanakuambia bismillahi ni aya katika nini yote. Umeona ba, na unakutana bismillahi. Kwanza masahaba ridwanullahi alayhi hakuweka kitu ndani ya Qur'an isipokuwa ni Qur'an. Bismillahi maana yake ni aya, kila sura pako bismillahi, ile bismillahi ni aya. Sawa, ni aya, lakini kwa sababu tujue hivyo, tunagombania kuisoma nani dhahiri kwamba ndio sah. Kuisoma dhahiri, mtume sahihi soma vipi bismillahi? Mtume kaisoma siri. Sasa na unafuata mtume alivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyo soma. Sasa hii bismillahi, je, inakuwa iko kwa miongoni mwa sura au iko aya mustakilla? Umeona, iko ni aya mustakilla, isipokuwa katika surati an-naml ndio iko aya ambayo inahesabiwa katika idadi ya nini. Sasa unaweza kuhadithi kimkem sana, hadi hadithi ambayo ni ushahidi, kuna hadithi ambayo iko maarufu waislamu wote tunaijua, kwa hadithi ya nani, kwamba kuna aya 30 ukizisoma umeshasikia Mungu atakusaidia, atakurudisha na adhabu za kaburini. Surat al-Mulk. Na ukisoma surat nani aya 30, bismillahi haimo. Umeona? Sasa maana yake sio aya bismillahi, bismillahi ni aya, lakini aya mustaqilla. Katika surat al-Fatiha, hiyo surat al-Fatiha. Umeona ba? Inakuja hadithi ambayo iko na watu wanafahamu. Mwenyezi Mungu anasema kwamba nimegawa sala au nimegawa swala ambayo swala iko surat al-Fatiha, yani vikundi viwili. Kundi langu na la mja wangu. Umeona ba? Sasa akasema mja wangu anaposema alhamdulillah, hadithi inasema وإذا قال العبد الحمد لله أكوانز بسم الله الرحمن الرحيم. فلك فقط كتك يعني كتابه ونسى الدور المنتو فقط إنجيني حديث تسمى إذا قال العبد بسم الله الرحمن الرحيم. لكن حديثي أنبي يكون صحيحين لي أنبي إتوافة إن أتانزو كتك إذا قال العبد الحمد لله رب العالمين. يعني هنا يعني أفضل ما صار أبايز من الفنانين عدم العلم وصبتنا علمه بتنا في قلنا كنت يفهمه زي دي إن شاء الله والله أعلى وأعلى. Huwa na yabika mitu wapi umezidisha kwa kulifahamu zaidi, alhamdulillah. Naam, naam, Sheikh. Shukran, nashukuru. Hili, umeweka wazi kabisa swali hili. Sawa, Sheikh. Kama kuna swali, tuombee dua, Sheikh. Sheikh. Naomba ombee dua, Sheikh. Tutuma dua kijayo, inshallah. Barakallahu fika, Sheikh. Inshallah, omba dua, inshallah. Jazakallahu khair. Kwa kwenye kuja kuja kidogo Sheikh, nakuwa natoka nje na rudi, natoka nje sasa. Kwa naomba kabisa uombe dua inshallah, tutasoma wiki ijayo tena. Tutajua tena inshallah. Alhamdulillah والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت الرحيم. اللهم ربنا اننا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الفقير. اللهم اجرنا من النار الفقير. اللهم اجرنا من النار الفقير. اللهم اجرنا من النار الفقير. اللهم تقبل منا صيامنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وصدقتنا وتوبتنا ودعاءنا وتب علينا يا مولانا انك انت الرحيم. اللهم اصلح قلوبنا. اللهم اصلح اعمالنا. اللهم اصلح اولادنا واصلح بيوتنا. اللهم أصلح أسرتنا وأصلح دنيانا وأصلح ديننا وأصلح آخرتنا وأحسن ختامنا. اللهم يا رب العالمين فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسرنا وما علينا وما تعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم أمتنا مسلما واحشرنا مسلما والحقنا بالصالحين. اللهم لا تمتنا إلا وأنت راضي عنا. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. نعم شكرا. نشكر wote wasikilizaji atukufu kwenye line hizi. Basi insha Allah hadi wiki ijayo tena kunako majaliwa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.